Bwana Jumaayo asubuhi mimi kama kawaida niko zangu Mabibo na pitia kile ambacho mmekitazama kwenye round table na mmetazama pia kuhusiana timu ya taifa ya Tanzania. Mimi nikaona isiwe shida nianze kwanza kupitia magazeti ya michezo yenye taarifa za timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeandika nini kwa siku ya leo. Gazeti la Mwana Sports hii leo limeandika Taifa Stars ya pointi 10 kufuzu AFCON 2025 kundi H, DRC Congo, Ethiopia, Guinea pamoja na Tanzania. Lakini leo Jumatano ni Tanzania dhidi ya Ethiopia saa 1 kamili usiku. Gazeti ndo limeandika ukurasa wake wa mbele. Lakini gazeti la Mwananchi nyuma limeandika Taifa Stars na mtihani wa kwanza AFCON. Hicho ndicho ambacho kimeandikwa. Lakini kuna koti hapa ya Dickson Job amesema kwa upande wetu sisi wachezaji tuko tayari, walimu tayari, kazi yao wameshaimaliza katika viwanja vya mazoezi. Kwa hivyo kilichobaki ni kumwomba Mungu tuweze kuamka salama. Na shughuli yenyewe ndio leo, bila shaka wachezaji wetu pia watakuwa wameamka salama. Gazeti la Habari Leo limeandika Taifa Stars yaanza safari AFCON hii leo dhidi ya Ethiopia. Lakini pia gazeti hili la michezo la Nipashe pia limeandika taarifa ndogo, taarifa kubwa hapa sio ya Taifa Stars, imeandika Stars na sababu za kuiua Ethiopia leo kufuzu AFCON. Mimi niko zangu Mabibo kama ambavyo nimesema, nazungumza na washikaji zangu kuhusu timu ya taifa ya Tanzania. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu? Mambo fresh ndugu yangu. Uko vizuri? Niko poa kabisa kama unavyoniona na tabasamu. Eh bwana, uko live hivi sasa kupitia Crown Media kwa maana ya 92.1 Crown FM, lakini pia kwenye YouTube pamoja na TV. Eh bwana, Taifa Stars leo inacheza. Matumaini yako ni yapi? Ah, mimi kwanza kwa jina naitwa Karim Ngozoma. Mimi binafsi nina matumaini makubwa sana na Tanzania kwa sababu Taifa Stars sasa hivi jinsi nilivyoiona wachezaji jinsi walivyoitwa. Kwanza hakutaka majina, ameangalia sana ubora wa mchezaji kwa kila nafasi ambayo anayocheza. Mfano timu tuliyoiita sasa hivi mtu huwezi kuweka doubt yoyote, lazima uwe na imani nayo ukizingatia kuna goli la mama. Unajua ile goli la mama nalo limekuja kuleta uhasama mkubwa sana kwenye mpira baina ya wapinzani wetu. Sababu mtu anajua kabisa ninapofunga goli kitabu changu huwa kinasoma bei gani. Na kama mpira unavyojua, mpira sasa hivi gharama, mpira hela. Kila mchezaji anacheza kutoa jasho ili apate kipato. Kwa kwanza kwanza tunamshukuru mama kwa kuweka ile goli la mama ambalo sasa hivi linawafanya wachezaji waongeze nguvu maradufu kwa sababu kila anachokifanya anajua baadaye kina malipo yake. Kwa mimi nina imani, mimi najua kabisa Ethiopia hapa ametoka sana 3-4 kawaida kwa sababu kwa sasa hivi Tanzania AFCON ni so story tena, ni safari yetu ambayo inajirudia kila mwaka. Tunatogoa kama kawaida yetu, hatuna baya sasa hivi kwenye mpira wa ukanda wa Afrika. Bwana sawa, mshikaji wetu hapo karibu amesema kwamba tunatoboa kwa ukanda huu wa Afrika. Bwana tunatoboa leo? Leo mapema sana kwa sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kama leo tumeamka salama, cha msingi kwenda Taifa, kwenda uwanja wa Taifa, kiingilio ni 2000. Alafu hata ukiacha kwamba kusoma swala goli la mama, kuna paka goli la vilabu. Unajua kama kuna goli la vilabu, kuna goli la Simba, kuna goli la Yanga, kuna goli la Azam. Au kila mtu hapo anatoa milioni 5-5. Na ukijumlisha na mama milioni 20. Kwa hiyo leo ushindi ni mapema sana. Yaani kipindi cha kwanza wale wanaumia. Tunatogoa baba. Mapema baba. Yaani hata usiwaze kuhusu hilo. Kwa hiyo AFCON tunaenda mfululizo. Yaani AFCON ni mapema, ndio maana unakuta serikali inatia sana nguvu nyingi ili mradi Tanzania isonge. Kwa hiyo hata usiwaze ndugu yangu. Yaani mapema, ushindi mweupe sana. Bwana sasa unaitwa nani? Mimi naitwa Ramadhani Udugu. Bwana hatari, nitarudi hapo. Bwana, hivi sasa tunatoboa leo ndugu yangu? Leo tunatoboa kwa sababu kikosi kinaridhisha kilichoitwa. Yaani uhakika wa kutoboa upo 100%. Kwa sababu kwanza wamezingatia kwanza vijana ambao wana nguvu kazi, yani ambao wana energy nzuri. Kwa hiyo mimi nadhani leo tunatoboa. Alafu isitoshe tu motivation inatakiwa iwepo uwanjani. Watu wasitegetegee kwenda uwanjani. Watu waende uwanjani tukatoe vibe ya kufa mtu ili wale pale tuwazofishe mapema tu. Sisi tukija pale wale wanakufa asubuhi. Wale tuwazofishe mapema kwa sababu Ethiopia na Guinea ndo nadhani ndo wanyonge wetu hao. Tukipata pointi 9 pale sisi tunaenda uhakika. Bwana, tukipata alama kwa Ethiopia na Guinea sisi tumeondoka zetu. Inawezekana? Inawezekana. Ila watu wasiseme watu waende uwanjani. Twende uwanjani. Kuna watu waende uwanjani, twende uwanjani. Naambia nani aende uwanjani? Wewe Mtanzania twende uwanjani. Kiingilio 2000 tu. Buku mbili tu. Ukiwa na 3000 yako umeenda umerudi safi. Yaani 3000 umeenda na umerudi. Hai ndio umenisanua sasa hivi. 3000 tu unaenda unarudi safi. Twende tukaangalie mpira. Lakini wewe Stars, lakini asubuhi sana umevaa jezi ya Yanga. Nataka niende. Unataka kwenda kubadilisha? Hapa ndo tunatoka. Hai bwana sema? Hapa ndo tunajiandaa, tunataka tutoke sisi. Kula siku na burudani nyingi baba. Wasanii kama wote.
Yaani kuna sanii kibao yani. Burudani yani ziko nyingi. Yaani ukienda pale una enjoy tu mwanzo mwisho. Tunasubiri tumtie mtu chuma sita, chuma tano baridi mapema tu. Yaani usiwaze familia. Eh! Kweli tusiwaze. Haina kulemba, haina kulemba kwa sababu kwa sasa hivi sisi wenyewe kwanza tunajua mpia si mchezo wa wazi bwana. Sisi hivi tumeangalia ukanda wetu Afrika huu. Wapo tu ambao watusumbua sumbua kaskazini ndio wanatusumbua. Lakini sasa hivi Afrika Magharibi na hii Afrika Kusini na mpaka kwetu Afrika Mashariki. Sisi hivi tunatembeza vipigo tu mzee. Hutoamini ya. Yaani baadaye wewe ulizia saa 3 saa 4 kama mtu hajakula chuma 4, watu wanachukua milioni 80 kama ulivyoambiwa hapo. Kuna goli la Yanga, goli la Azamu, kuna goli la Mama na goli la Simba Sport. Na maana milioni 20 goli moja. Mtu akila chuma 4 milioni 80 hiyo mzee, milioni 22 na benchi la ufundi na wachezaji wote. Ila kama wewe unayachaje mzee? Lazima uichukue hiyo. Hey, wala sawa mzangu. Vipi tunatoboa Taifa Stars leo bwana? Tunaanza mapema. Kama kawaida mpela mpela. Watu watarajie kuona soka la Tanzania limekuwa sana. Miaka nyuma tulikuwa tunasuasua sana katika mashindano ya kimataifa. Lakini kwa sasa hivi Tanzania imedevelop sana. Hususani unaona miaka miwili iliyopita Taifa Stars tulienda kucheza AFCON. Kwa hiyo hii kwetu imekuwa kama kawaida, ni jambo ambalo linajirudia. Na kundi letu linajieleza kabisa kwamba sisi kufeli ni uzembe, yani lazima tujilaumu. Lakini kutoboa njia nyeupe kabisa kwa kundi ambalo tunalo. Tumewazidi sana. Vilabu timu zilizopo katika kundi letu sisi tunaweza tukawa tumewazidi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kutoboa kawaida kabisa. Sasa unaitwa nani? Mimi naitwa Moses Komba, ni kocha mchezaji. Ah, wewe kocha afu mchezaji? Kocha mchezaji. Wa timu gani sasa? Mimi nafundisha timu ya Emmanuel Nafaka ambayo ipo Mbagala. Pia mwenyewe mtu wa mali. Yaani naelekeza kwa vitendo, sio kwamba naelekeza kutoa kwenye kitabu. Mimi mwenyewe naingia uwanjani na kuonyesha mfumo namna gani mpira unachezwa na lidananda. Eh. Ah, bwana sawa, kocha ana lidananda pia. Eh bwana, ndicho ambacho mmekitazama hii leo kwenye round table. Juma Ayo, Jemedari Saidi Kazumari, Jeff Lea, Evans Evedus pamoja na ndugu yangu hapa mwanadada sports lady wetu Jessica Muhagama. Lakini mimi leo nilianza kuwapitisha bwana kwenye kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali. Watu wanasema Taifa Stars ikicheza magazeti wala haya, yani haiandiki taarifa zao kama ikiandikwa kwa viherufi vidogo. Eh bwana, niko zangu hapa kutokea zangu Mabibo, Mr. Reporter Nasibu Mkomo. Hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.